Karibuni wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Mama Bikira Maria pamoja nami. Napenda niwaambie kwa nini nimependa kumsifu Mama Bikira Maria kwa kusali kwa makabila mbalimbali, ambapo lengo langu niwaalike na ninyi wapendwa mumtukuze mama huyu kwa sababu amenitendea makuu sana. Mara nilipoweka nadhiri za kwanza nikiwa bado sister mdogo na miaka 25, siku hiyo nilitumwa na mkubwa wangu kwenda kuwapokea wenzangu ambao walikuwa wanasoma huko Tanga. Walikuwa masista wawili wanasoma kule. Kwa hiyo mimi nikatumwa na mkubwa wangu wa shirika, kwa sababu nilikuwa naendesha gari wakati huo, niende nikawapokee, na kituo kilikuwa pale Mnazi Mmoja. Wakati huo kulikuwa kuna vibaka sana wanaiba taa za magari. Kwa hiyo nilipoondoka nikamwambia mama mkuu, naomba mwenzangu anisindikize. Kwa hiyo nikapewa sister mwenzangu, tukaenda wawili. Kwa bahati mbaya niseme, tulikuwa tumechukua gari ambayo ilikuwa ni mpya kabisa, ndio kwanza imefika, hata viti vya nyuma havijawekwa, ilikuwa ni kombi hizi nyeupe kabisa. Tulipofika pale tukakuta kumetulia, mabasi mengine yamefika, na lile basi ambalo wao walikuwa wamepanda lilikuwa bado halijafika. Sasa basi wakati huo tukafika pale, tukajaribu kuuliza, wakasema kuna gari moja bado halijafika. Kumbe wale waliotuambia walikuwa hawana nia njema. Basi mimi nikamwambia mwenzangu, wakati huu wewe utakuwa unaangalia taa za mbele, mimi nitakuwa ninaangalia taa za nyuma. Tukafunga gari, nikawa nimeshika rozari yangu ndogo ya mkononi, nikawa ninasali na kwenda mbele na rudi nyuma, na yeye anasali kule mbele. Wakati huo tunasali na kwenda na kurudi. Kumbe wale walishajipanga, wakaja wakajipanga upande ule wa dereva kuanzia mwanzo wa gari mpaka mwisho wa gari, kwa sababu walishapanga kabisa waliibe lile gari. Sasa mimi katika udogo wangu na nini sikupata wazo kabisa kwamba hawa watu wana nia mbaya. Niliamini kwamba ni watu wema. Kumbe wakati tunaenda na kurudi, mimi nasali tu salamu Maria, salamu Maria, salamu Maria. Wakatuma vijana wawili waje kunikamata. Wakati wale vijana wanakuja kunikamata, nilikuwa nimegeukia upande mwingine, nikasikia ndani yangu kitu kinaniambia geuka, geuka, geuka. Nikageuka. Mara nilipogeuka, wale vijana wakafika mbele yangu, wakasimama, wakanitazama na mimi nikawatazama. Tukasimama pale tumetazamana, hawanikamati kwa sababu walijua mimi ndio nina ufunguo wa gari. Lengo lao waninyang'anye ule ufunguo. Na mara mmoja wao alikuwa amepanda juu ya basi kubwa akiangalia mazingira, akapiga mruzi, akawaambia subiri kidogo. Aliposema hivyo, wale vijana wakarudi kwenda kujipanga tena kwenye lile gari. Mwenzangu akanifuata akaniambia, wewe nenda kawaambie wale watoke, mbona wanaegemea sana lile gari? Lakini ndani yangu kitu kikaniambia hapana, usiende. Nikamwambia wewe nenda tu kawaambie wewe, hakuna shida. Akaenda pale akawaambia, nyie mbona mnaegemea sana hilo gari, tokeni. Wakasogea pembeni kidogo, wakarudi tena wakaendelea kuegemea lile gari. Sasa mimi sikupata wazo, lakini wakati ninaendelea kusema salamu Maria, salamu Maria, nikasikia ndani yangu kwamba hawa vijana wametumwa waje wakukamate, wakunyang'anye funguo kwa sababu wanataka kuiba gari. Sasa nilipopata kama mtu ameniambia ndani yangu, nifanye nini? Upande ambapo lile gari limesimamisha kuna msingi ambao upande huo kuna bonde. Sasa upande huu wa dereva ndio wamejipanga. Nikasikia kitu kinaniambia nenda, nenda, nenda. Nikaenda, nikazunguka ule upande ambao kuna msingi na bonde, nikajibanza, nikaambamba na ule msingi, nikaenda nikafungua gari pembeni. Hapo tayari imeshafika saa 12:30, kigiza kinaanza. Hakuna gari lolote linalokuja ambalo wenzetu wanakuja, na wale wamejipanga pale. Sasa nikafungua mlango ule wa pembeni, nikaingia kidogo, nikaubana taratibu, nikakaa huko nyuma. Baada ya kukaa, nikasikia kinaniambia ruka, yani ni kama vile mtu alikuwa ananiongoza nini cha kufanya. Nikaruka kiti cha kwanza, nikaruka kile kiti cha pale katikati ya dereva, nikakaa upande ule wa kushoto. Baada ya kukaa ule upande, nikasema sasa nafanyaje? Mwenzangu yuko nje. Nikafungua mlango taratibu, nikamwita, nikamwambia njoo. Alipofika karibu, kwa kweli salamu Maria. Jamani, salamu Maria. Semeni salamu Maria. Alipofika karibu, ananiuliza, "Wewe mbona umeingia?" Nikamwambia nyamaza, ingia upesi. Nikamfungulia mlango, akaingia. Wote tukakaa kwenye kiti kimoja. Nikamwambia nyamaza kimya, shikilia huo mlango kwa nguvu. Ananiambia kuna nini? Nikamwambia nyamaza tu.
Basi nikasikia kitu kinaniongoza sasa, niruke kile kiti cha katikati, niruke pale kwa dereva, ambapo ndo amesimama yule bouncer mkubwa kabisa, ambapo alijua kwamba mimi nitapita pale kwenda kufungua gari. Kwa hiyo yeye amesimama pale, mimi nikaruka. Nilipofika pale kwenye kile kiti cha dereva, salamu Maria, salamu Maria, nilitoa ufunguo. Nilipoingiza tu switch ya kwenye gari, mara gari liliwaka na kukimbia mbio. Hawakuamini, wakawa wamekimbiza gari, wanashika mlango wa nyuma wanauvuta, na kumbe walikuwa wameita gari nyingine, taxi. Nafikiri walikuwa wana mpango wa kutuchukua na kututupa kule kwenye ile taxi, wakatutupe mbele. Sasa ile taxi ikaja ikafunga breki kwa nguvu nyuma yangu. Mimi nikakimbia moja kwa moja, nikaingia kule Central Police, nikaenda mpaka San Joseph. Nikafika pale Central Police, tukaenda kuomba msaada wa polisi. Kufika pale, salamu Maria, salamu Maria, wale mapolisi wakatuambia, pale Mnazi Mmoja mlikotoka pana kituo cha polisi, rudini pale pale mkachukue mkatoe hiyo taarifa. Tukasema pale ndio wale watu walitaka kutukamata, tukirudi itakuwaje? Akasema rudini pale pale. Sasa tutafanyaje? Hofu ikaniingia kwamba wenzetu wakifika na wamevaa nguo kama sisi wanaweza wakawadhuru. Kwa hiyo mimi nikarudi tu pale, nikapita ile njia ya nyuma, nikaingia pale hospitali Mnazi Mmoja, nikamwambia mwenzangu nenda kituo cha polisi, mimi nabaki humu kwenye gari, kama wataniua basi. Mwenzangu akaenda akawaita wale mapolisi, wakaambia sisi walitaka kutuibia gari na tumekuja kuwapokea wenzetu, salamu Maria. Wale mapolisi walitutukana sana, wakasema ninyi watu wa misheni hamna akili. Juzi hapa ameibiwa baba mmoja double cabin, amechinjwa, ametupwa huko msituni. Ninyi vitoto vidogo mnaendeshaje gari mpya kama hii saa hizi? Tukasema hapana, tunakuja kupokea wenzetu. Wakasema wenzenu wako wapi? Tukasema wanatoka Tanga. Twendeni. Wakaturudisha pale pale. Tumerudi pale, wale watu wakaanza kutokea, wanazunguka gari tena. Wale mapolisi wakawaambia, ninyi ndio mnataka kuwaibia masista, angalia hamna akili, kwani mnataka kuwaibia masista? Wakasema sio sisi. Huku wanazunguka tena gari. Mimi nikasema tubaki huku kwenye gari. Wao mapolisi wakawa wanazunguka kuulizia gari ya Tanga, wakarudi. Sasa tukasema samani, kama bado hamna, tunaomba tu tuondoke, hapo tayari imeshafika 2:30. Tuondoke tu turudi zetu Mbagala nyumba mama. Basi polisi mmoja akasema, na mimi mtanipa lift na kaa Mtongani. Tukashukuru sana, kwa sababu nilikuwa na hofu kwamba pengine mbele watakwenda kutusubiri. Basi yule polisi akaingia na sisi tukarudi nyumbani. Cha ajabu ambacho siamini mpaka leo, sikuwa na hofu, sikupata ile hofu yoyote. Lakini nilipofika nyumbani na kuanza kusimulia, ndio nikapata hofu kubwa. Nikakimbia moja kwa moja mbele ya Ekaristi Takatifu, nikapiga magoti na kumshukuru Yesu wa Ekaristi na kuendelea kusali na kusema salamu Maria. Jamani makabila, jamani Waswahili, jamani Waingereza, Wafaransa, Wazungu, tumsifu mama Bikira Maria. Hakuna anachomwambia mwanaye akakataa. Naomba tuseme pamoja, salamu Maria, salamu Maria, salamu Maria. Hiyo ni sala kubwa sana. Mama wa Mungu daima yuko pamoja nasi katika shida na raha, katika hatari. Ndio maana tunasema utuokoe siku zote kila tuingiapo hatarini, ewe Bikira mtukufu na mwenye baraka. Amina. Salamu Maria, salamu Maria mama, umejaa neema nyingi, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa